Huenda Baba Levo akawa kwenye wakati mgumu sana kwenye uwanda wa siasa kutokana na hichi ambacho kinaitwa pingamizi la Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye alikuwa ni mgombea katika jimbo la Kigoma mjini. As everybody knows kwamba Baba Levo ameweza kushinda kwa ushindi wa kishindo katika jimbo lile, na sasa hivi ametawazwa kuwa mbunge rasmi na ameshaanza kutekeleza majukumu yake na amekabidhiwa ofisi rasmi katika jimbo lile. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ameahidi sana ni kutengeneza miundombinu ya barabara na vitu vingine kama hivyo, masoko, zile infrastructure, naweza nikasema vituo vya afya na nini, na vitu vingine kama hivyo. Lakini Zitto Kabwe ameripotiwa kwamba amepinga ushindi huo mahakamani, na mahakama inaendelea kusikiliza shauri lao kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kulisolve, na endapo Baba Levo atakutwa na hatia ya kugushi matokeo ama kufanya udanganyifu kwenye swala la matokeo, inaweza kuwa ngumu kwake. Hali inaweza kuwa ngumu kwa sababu mahakama itatengua na kuamuru uchaguzi huo uweze kurudiwa. Ikumbukwe tu kwamba sio kitu cha kawaida kwa viongozi kuenda kushtaki mahakamani baada ya uchaguzi kwa nchi kama Tanzania, kwa sababu baadhi ya sheria nyingi zimekuwa zinawabana kwamba bwana, mzigo ukishasainiwa, watu wakishapata kiti hicho, kila mtu atakaa kimya, basi mambo mengine yataendelea. Hata kwenye urais unaona haiwezekani rais akashinda alafu wewe ukaenda ukapinga mahakamani. Kwa hiyo ndo katiba ambayo ilikuwepo sasa hivi. Sijajua kwenye ubunge na Zitto Zuberi Kabwe amepata wapi ujasiri wa kufanya hivyo, na ana matumaini kiasi gani kuweza kupata haki ambayo anaidai kwamba ni haki yake. Lakini ukiangalia pia the way ambavyo sera za Baba Levo zilikuwa ni kama zilikuwa zinaongea ukweli ambao upo katika jimbo lile, kwa sababu amekuwa mbunge kwa miaka mingi sana na kwa nyakati tofauti tofauti, akiwa katika vyama tofauti tofauti, akiwa Chadema, lakini pia akiwa katika katika chama cha ACT Wazalendo. Lakini Kigoma imekuwa na maendeleo ya kusuasua kiasi kwamba wananchi wamekuwa kilalamika na vitu vingine kama hivyo. Lakini kumbuko tu kwamba Baba Levo pia ni moja kati ya watu ambao waliweza kufanya kazi kwa karibu sana na Zitto Zuberi Kabwe, lakini alishaivia kuwa diwani na akafungwa jela. Kwa hiyo lakini wao ni watu ambao walikuwa wanapika chungu kimoja. Kwa hiyo ndio maana naambiwa bana, kikulacho kinguoni mwako. Baadaye Baba Levo amemgeuka mwenzie na amekwenda katika Chama cha Mapinduzi kuweza kuchukua fomu na baadaye kushinda katika jimbo la uchaguzi. Lakini CCM wenyewe walitumia advantage hiyo, kwa sababu Baba Levo anaijua vizuri ACT Wazalendo na ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa ni mahiri na walikuwa ni vioo katika mkoa ule wa Kigoma. Kwa hiyo hapo wamelamba dume katika kumshawishi Baba Levo kujiunga na chama chao. Kwa hiyo tusubiri tuone. Lakini Baba Levo aliandika kwenye kurasa yake wa Instagram akimtaka Zitto Kabwe aachane na mambo hayo, washikamane, wawe kitu kimoja ili kuweza kupeleka gurudumu la Kigoma mjini mbele. Lakini Zitto ameonekana kuwa mgumu wa kuzungumzia jambo hilo na kuachana nalo, na ameendelea kushikilia msimamo wake ule ule wa kusikiliza shauri hilo mahakamani na kusubiri mahakama itoe hukumu yake. Wewe una maoni gani kwenye mgogoro huu wa kisiasa? Unafikiri Baba Levo atachomoka kweli hapa, au Zitto Kabwe anaweza kupata haki ambayo anaidai? Hii ni NTV, usiache kusubscribe.